Watanzania wenzangu na kwa dunia kwa ujumla, kuje hapa kujaribu kuwauliza watu, kuongea na watu, kufanya utafiti ili tuweze kujibu haya maswali magumu kama jamii, kwamba kwa nini tunawaua hawa wenzetu maalbino. Nikisikia vibaya sana, kuna uchungu kubwa sana. Hata Mungu hata bado hajampanga kifo chake, amemlazimisha. Najisikia vibaya. Wakaingia mle wakamkamata Biziana, walivyomkamata wakakata mguu, alafu wakamkata na vidole. Mauaji yalianza muda mrefu. Kwanza tu walianza kuwatafuta watu wenye miaka iliyopita, kuwatafuta watu wenye upala. Maalbino wanauawa kwa sababu watu wanaochimba migodini, wanaofanya kazi migodini, wanataka kupata madini mengi. Ninyi ni watu wa ajabu sana. Hata ulimwengu umejua kwamba ninyi wa Tanzania kwa madini ni watu wa ajabu sana. Mnayaweza sana. Wa Tanzania.